Kutoka leo ndakuwa nakuita mama mwenzangu, umekatalia kwenu utakuwa leo. Hey, mam. Mam yuko. Mam yuko, ndio huyo. Ni mama mwenzangu. Karibu sana. Karibu sana. Na huku kwenye ni kuzuri. Ni kuzuri sana kama msichana wangu. Wacha nimi nisaidie. Hapana, chukua hizi viatu. Chukulia na hii padegine. Sawa. Chukulia. Angalia yeye tutoa. Mbezi mama. Ziweke pale. Weka hapo. Hapa. Soga hapa. Siku hizi hawa wanapenda kuvaa sana nguo fupi. Karibu sana. Kuna kitu nataka kucheck. Ah, kitu ya kucheck ni hii tu. Iko hapa. But ni hapana, una shake hii. In fact umeshake the zile diploma zako. PhD, diploma, masters. Yes, ma'am. Na pia ya catering. In fact, washa niende nikashake hizo nini zake. Ma certificate. Mkishakiana. Mshakiane. Excuse. Kuna kitu nilikuwa nimekuja kuconfirm lakini si. Msichana akakonfirmed. Msichana akakonfirmed na kila kitu. Msichana wazazi. Mama yako ni kama nasumbua. Wacha hii kitu nilikuwa nimekuja kufanya saa hii, sio ni kama naweza fanya saa hii. Hii ni mambo ya kumaliza saa hii. Uko tayari sisi msichana? Msichana uko tayari? Mzee mwanaezi kwa hapa. Jamasa, ni kwa 29 years and a half. Shika makata. Tuko sasa. Wacha ni mimi niwaache. Kuna mali na kimbiza. Leta hizi hapa tumalizane tu saa hii. Kuna mambo ya kuleta kuasha. Thank you. Lakini mimi ni fundi, nilikuwa nimekuja tu kucheck tokens. Ni sawa, you can shake the tokens as a couple. Mama hapa mshake tokens ukienda nyumbani.